Tuangazie raga ambapo timu ya taifa ya raga ya wachezaji 15 kila upande Kenya Simbas ilishindwa alama 21 kwa 20 na wakinzani Uganda kwenye fainali ya kuania kombe la Victoria Cup mjini Kampala, Uganda. Tizama jinsi mambo yalivyokuwa. Simbas iliongoza alama 20 kwa 18 lakini penalti ya dakika za mwisho ya mchezaji Liam Walker ilihakikishia Uganda ushindi huo. Michuano ya kombe la Victoria ilikuwa ikirejea kwa mara ya kwanza kabisa tangu mwaka 2019. Fainali hiyo kati ya Kenya na Uganda ilitumiwa kama mkondo wa kwanza wa kuwania kombe la Elgon. Kenya Simbas itachuana na Uganda kwenye mechi ya marudiano ya kuwania kombe la Elgon Cup tarehe 11 mwezi huu mjini Kisumu. Try time again. Liam Walker for the win. He does it. And the referee says that is full time. And Liam Walker has done it for Uganda, ladies and gentlemen. Full time.